Na wakati unajikuta ukiwa katika hali ya upweke sana, na wakati mwingine unakuwa upendi kabisa kushikiana na watu wengine, lakini moja sababu unazo sijui chanzo ni nini. Kaa hapo hapo, na hii ni Wakistula TV. Kwa mujibu wa tafiti zinasema, kushindwa kupata usingizi wa kutosha inaweza kusababisha kushindwa kushikiana na wenzako vizuri na kuongezea hisia za kujiona mpweke. Inaweza ikawa ni sahihi na imeshawahi kutokea kwako. Basi kutokana na hii unaweza kujifunza kitu kwamba usingizi ni mzuri kwako ili usijikute tena katika hiyo hali. Lakini katika nchi zingine ambapo tunajua kabisa mtu ambaye yupo gerezani anakuwa amekosa kabisa vigezo vya kuweza kugombea kitu chochote, iwe ubunge, uwenyekiti ama urais. Lakini imekuwa ni kitu cha kushangaza hasa kwa nchi zingine, hasa Marekani, kwani unaweza kugombea urais hata kama ukiwa mfungwa gerezani. Na hii ni Wakistula TV, usisahau subscribe, ku comment na kushare.